Hujambo na karibu tena. Kesi ya Aror na Kimwarer inarudi tena kwenye upeo na kwa kasi sana baada ya kushuhudia changamoto mwaka 2019. Hii ni Vic Dimples News Hub. Hakimu wa mahakama ya kupambana na ufisadi Eunice Kagure Nyutu ametoa vibali vya kukamatwa kwa Mutungu Mwai Onjohi, Boniface Mamboleo, Samuel Kimutai Kosgei na Cecilia Kaluka baada ya kukosa kufika kotini licha kuwa walikuwa wamefungwa wiki jana. Maagizo haya yalikuja baada ya upande wa mashtaka kuomba kuahirishwa ambayo ilikataliwa na hakimu, akisema kuwa mahakama hiyo haiwezi kushikiliwa kutokana na maombi mengi ambayo hayajathibitishwa kuhusu kutopatikana kwa mashahidi. Kwa mujibu wa hakimu huyo, baadhi ya mashahidi hao wanahudumia watumishi wa umma wenye vituo vya kazi vinavyojulikana, kwa hivyo hakutakuwa na ugumu wa kuwatafuta au kuwakamata. Mahakama ilieleza kuwa Mamboleo ni mfanyakazi katika mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA, huku Kaluka akifanya kazi katika ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Aidha, ofisi ya DPP kwa sasa haina mkurugenzi mkuu, na Renson Igonga ambaye aliteuliwa katika nafasi hiyo bado hajaapishwa na ambaye huenda akaapishwa wiki hii Alhamisi ili kuipa nafasi kesi hiyo kuendelea. Hata hivyo, jumla ya mashahidi 11 wanatarajiwa kutoa ushahidi katika vikao vya marathon vilivyopangwa kufanyika wiki hii. Shahidi David Walunya Ongare pekee ndiye aliyekuwa kotini na hakuweza kuzungumza na kutoa ushahidi wake kwa sababu alikuwa mgonjwa na kuamrishwa kuwasilisha hati za matibabu zinazoonyesha alikuwa mgonjwa na hawezi kutoa ushahidi. Henry Rotich anashtakiwa pamoja na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maendeleo ya Kerio Valley KVDA David Kimosop kwa njama ya kulaghai serikali shilingi bilioni 63 kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa ya Aror na Kimwarer huko Elgeyo Marakwet. Walishtakiwa pamoja na aliyekuwa mchumi mkuu Kennedy Nyakundi, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa NEMA Geoffrey Wahungu na maafisa wa KVDA Jackson Kinyanjui, William Kipkemboi, Paul Kipkoech, Francis Chepkonga na Titus Muridhi. Hao wote wanakabiliwa na mashtaka 30 kwa madai ya kula njama ya kulaghai serikali kwa kuingia kandarasi ya ujenzi wa mabwawa ya Aror na Kimwarer bila idhini na mipango ifaayo. Hii ni Vic Dimples News Hub, tutakupasha zaidi pindi atakapochipuka.